Kwani wewe ulianzaje kukua na kutembea na mke wa mtu? Sasa alinitaka yeye mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa nampelekea mayai kila siku pale asubuhi kwake. Kwa akaniambia siku kwamba muache subiri. Mimi nimekupenda. Kwa hiyo natakiwa tunaniambia naiba mara moja moja mimi na wewe. Kisa mayai au? Eh? Ulikuwa unampelekea nini? Nilikuwa namuuzia mayai. Sasa ikaaje mpaka ukaingizwa kwenye kabati kama hivyo? Sasa katika pukushani za mume wake kurudi ghafla akanificha kwenye kabati. Kwa mume wake ndo amekuta. Na wewe baada ya kumkuta mimi nimeingia huko ndani. Ehe. Umeona? Nikashangaa mara sielewelewi. Mara baba nani kabati nafanya kuchu kuchu kuchu. Nikasema ngoja niangalie kuna nini. Ndio namkuta jamaa. Ulichomfanya hasa jamani kitu gani mpaka kuingia ndani ya kabati? Mimi nimemwambia wife inabidi tuondoke aende nyumbani nibaki naye. Kwa hiyo unataka kuoa mwanaume mwenzio au? Tutakaa tu siku ya leo kesho asubuhi ataenda nyumbani. Ataniua huyu jamani, mimi nisaidieni. Wanisha habari, nisaidieni, ataniua mimi huyu. Kubaba kuzima kama unataka kubaki na mimi mtoto mdogo.